nelo nizaga kwisimulia imikoma nanga intimve kwinga kale enzi na enzi miaka 90 ilanhana imikoma bali hoba nwana nkilomela bali hoba nwana nkanda bali watemi ba mikoma lakini ife amalika kakabitaka enzi yawo na bubitawa nwana nkilomela abantu tu lakini kwa ndaba jali mfakete kinga nuru juu sameju wa jaki mkaru mesehemu haa isi ya nuruka ute kwa mba nuruka cha mkita kine kine ya nakuwe rake yani dume daki chapa akwa kapie bali hoiwa nkamba bali hoiwa bushile kari hoiwa pehitu kangina toka mba nuka yomba mange chene wazu malika wasikiri wele lakini mwa nankilomi halefe mikoma nikalaganti mfe tuje mwana nkanda mwana nkanda na bene bari ho bakosha bambasa ikashika miaka fulani hakatika tano za bupoja bakapoja tumavisa hapa na pale bwana tukwa chonganisa uko mwana nkanda mwana nkanda ro bupoja tukatupoke ja hakawonte fani kwa kila kupahali yeki ya alivita pagu ingilia FFU bita na magwanda mabumbu tola mabomu pa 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 watu akatawanyika nina wanabita kina wako kolewa wangu sangao tandola kwa tuhunu nungu ko elitokea majabu makubwa na wanandi hali doko honu ntimve. Bado hange, tagi ngi enzi jini jo. Iza enzi ya oroho itana waka yungi yolo kunge seme. Eh? Wikaraka hangwa kaya ndo kwa kaise. Kone neko shinangani na tami ya mikoma. Koro ni poja noko hutumia jisomba to alafu na shanga. Ko, nise tami ya mikoma yoro ho. Itana waka yungi yolo. Uga yungi yolo giza obi arangu mba gitana kwa ndila. Ndila mfuko itanoka power ndila fuko ihaha kwa hiyo na maana abatemi pyega taba milango kusanga bali ntimve urwale ho amuhungi nurumwana ni kwa kiniambie ugusanga du ufalme wa mikoma ufuma ka ntimve asa ana na leo ambao bidha zilipendwa pia ina maana hawapo hata mmoja bali hodo kigasha lakini hawana kazi tena asa siku zote hawali libuchele lazima magwa ani mbio juko buka hangi ina maana utundwe ntimbe bado wali ho na unaendelea ani zani kelhoma media mbalimbali na kafanya kama picha mbalimbali ma record nini gide turwa abantu bakaraga nini pia na mautundu ka ntimbe asa elelo nina we nyanda hakimu wa Lutonja kijana wa matija same ja ntimbe anapiga fimbo kama feni ali hona hana hani nawe ye yeah, unenenu hakimu Lutonja mna matika tujione ntikete Nela ha. Eh, muntu wose wose yuri ni chora gutura rinte. Chora gi namba jamu kuro mahakama. Un chora mu pandi kenawe. Au were kezu konari pago izo ni sanga. Tu beja namla do gutumiri hera. Niza no go pepelusha gete. Tu go gorina nangwanda. Ushoga kaya. Na uitaka ku pepetana na kijana mwenzie. Asa barikabu kure kure. Ndi siku zote lazima nurumuka mu charo jimo. Turuho tu bufarume kanya taji taji na ho naka kerese mu naka kerese mu yo shigo ditaka li vitari akole hamo mno inga kanuru changanya ku inga mambezo ipande le bonde ya ntimve basi yo unga na utatimwe mu ndara apela ya uko cha vibaya sana unene o shule mwana majingu amatika ila otiza ufunya ka shoka ke hutu Ari ho hakim mtre pona na rentari omba mgo no mgo ngita mulale watazamaji wangwa kufura mahakami nyanda kitana kwa shule mwana majingwa unwe ne ari sehem jam ndungwa mateka na kidwe na wina ka utemika kwa nanwe kutini enzi jana mwezi kwa ngana nkanda na ngana nkewe je kwa wene bali bakula fukali mabuko aso unu ite buko ina maana duhu ndaji dwe na kakereka ningi ndaji na kakereka hakimu wana Lutonja uya hashule mwana majingwa Sasa wa omanya karwa ngalao wa tene ka ubishi. Tubula. Tubu professional. You cannot stop me. Butch. Hasha. Tubula. Mashige. De jihango ya hawelelo. We kill a pole pole duwala. Hello, baby.
Ya nani? Hello. Hello. Hakimu. Shura wana maji ngu yoke. Ulechora kupia kwa tulake namba jini njao. Matega. Matega goku.